Senator Mochore Gloria Urwoba ni gaboriri ya banyaroka oitabira na munchulio asimibire ya bochinga kibago kina gukwa na se bunge ya Bobasi county ya Kisii chinga kyalinga kubatu kebitambabe bochano uchia sabanyaroka bwo ni Gorwoba nyarere ko bagako basigeta gukora mu kiasi kisemige ntononye nabo kyago kerwamo na bayibori bechinsemecho Eric Maube na mangi Ase omokia bugusira abana banyaroka iryo kwegendereria se kisemi me bunge Bobasi county ya Kisii mo seneta Mochore Gloria Urwoba ni gagendereria no murubiri ubukwena na ibitamba byo bocheno unenchira ye moyo gusegeta kisemi na kwa abana banyaroka chinga kichinyinge ase kisukuru ama jenzi munasema aje si ni shule tunenda eh jenzi munasema aje ama munataka kuenda kuolewa eh Tuambie wale vijana walete ngombe. Eh? Wapotele wapi? Mpaka nini ifanyike mpaka muende shule, si ndio? Si mnaona mimi nimeenda shule? Mpaka nikafundishwa Kiingereza. Ukwane kerekyo ni gobono asegetira abanyaruka gwitabirana na Monchorio awa gukoreka simibire yabo hane na mono chinga ki bagukina. Tu ati unaona haya kwa sababu ya hiyo kitu inaitwa periods. Ishe. Yani anakuweka aibu kabisa, si ndio? Ana yani anakufanya usikie ni kama ai. Hiyo aibu ni nyingi, si ndio? Sasa mkianza kuona haya na aibu. Maneno ambayo Mungu ametufanya sisi ndio tunazaa. Sisi ndio tunazaa. Onyana boni go aralirie go che kugenda go sira boroke wa se kiseme na kubolia basubati we so kiasa mabaga au au yoborai. Sababu tumesema tunapeleka watoto shule. Tutawasomesha si ndio? Yes. Na inde ya mangana ya buna abangi na mariko gamba mutawacha si ndio? Yes. Kwa hivyo hapa tuko na future leaders. Taribo. Ikati yes. Abasaye bari banya robokonyo bo ni go bago kire gitambo kire kyo na go tabuna ni go babire bagwetera makongo amangi kubwatikana no buri murubura asichinka ao ao. Ametusaidia kama sisi vijana tumekaa tukiaibika kwa siku mingi ametuletea sanitary towel ambazo kama sisi huwa sometimes zinakaa gharama kwetu kununua ametufunza venye tunafaa kuzitumia sasa kitu yenye tunamuomba Mungu ambariki penye anaenda amuonekanie na boygo egatia bible ya baikiranani go bamwakiro ruo babunambiye moro na kuri ira yugo che kumusirane ne mono aso kuri ikiro kibo bonge ase bonge ya Bobasi county ya Kisii na te bire giro limbiye mono sogo cha Bobasi seito kwenye ira abana abaiseke sana sana na inde round endocho iche ntore tayare okwa oba mp oba chumbe wa Bobasi kasa moya na ira ndi yo mtokro lingambiye mono asogo tokonyera abana Kwani hapa mna inse mbwata abana batana abanyaruka obankonyeire murabona igena gutumeka 500 kugorera kero yo meyem lakini amwira ni ngambu ya mantika ya Samson otokore ira mangana maya sabana baito otore ira bana baite binto bichuko bakonya seskuru ase bakobenda tumura yo bwakorigia no tore maga yaye tomo supporti kiagara tuaro ringa no monto bwenge njora chako tokonya reporter ya TV nchiri konkuru kwa Eric Maube.